Senator Muthama, Johnson Muthama, aliongea na kaongea kinagaubaga, na ni kama amefungua macho, ameona, alikuwa amepoteza njia. Kwa sababu, this is Wiper, na tunajua tuna kiongozi wetu, His Excellency Kalonzo Musyoka. Na amesema anataka jamii kwanza ishikanishwe tuongee sauti moja. Na sisi tunamkaribisha na tukiambia His Excellency Kalonzo Musyoka, take the lead because unajua wewe ndio kinara wetu. Na wacha Ukambani peke yake, tumesikia sauti yako hata huko Taita Taveta, Mombasa, Mount Kenya wameanza kutambua na kufungua macho. We know you are God fearing and you, we know ile experience uko nayo, you can change around things in this country. Tunakuombea na tunasema call us as a community. Usiwache viongozi kama Charity Ngilu inje, waite wote. Usiwache Senator Musila, waite wote tuongee na sauti moja, because tunaona itava, this is our time.